a kwa ni no mamzea. Team DNG no party like DNG party. The console. Yeah. E buda mna hits, man. Tunangalia tu play this and tushangai tucheze gani. Nimesweka bumper to bumper. Ya mazee, jam blessed. Yota chambue. Shortly toko na cheza mazee. Kufaju. Ah. Akufaju. Ah. Akufaju. Buda tupe mistari kidogo, chende. Akufaju. Hey. Akufaju. Lego. Ha. Yo. Hey. Major chokes on akili, that. Akili yangu mazee imelalisha. Anova. Woo. Buda jana lukua. Buda jana yani. Nini mambasada wa ile blue jana ilikuwa birthday ya wife. E jana umekata maji. True story. Unajua maji ya uzima. Maji ya uzima. Utu semani. Yuwa mbiwa aji. Tumekata. Ay. Tumekata. Kukata maji kama Musa. Kama Musa. Kimoses. Part in the way. Hey Buddha. Kata maji kama Musa. Lakini watu wanakata maji. Nairobi. Wazani kwa mbiwa. Na Kenya. Dogogi. Dogogi. Lakini meja njini mimba about pombe for long. Lakini uzo nini. Yeah. Musa makuna za kujifana. Ati sijui ati oo. Oh. Hey, mina shida zangu. Ati oo. Oh, kwa nini. Hey, ati oo. Oh, sijui global warming. Hey. Oh, panda miti. Atutambui. Oo. Oh, sijui kuwe. Sijui choi mblock. Handshake. Kakamega 24. Lilisha deputy governor. Ndambiri lilisha. Alisa kutumia balbu. No, umusikia kwambua kisema ati watu wanazima taa. Mkola waki 24 hours without lights. Ujo watu waze wapigangi miti na stima. Yeah. Reason. Wanazima. Reason. Hiyo tu zidi kitu. Ini bad manners. Ini. Wanazima taa. Kani wana blush. Wanazima taa. Budo unangangala like it. Unajaribu ili check baba. Siangoja, hiyo ni exit. Yoni yoko, usambele si. Si hapo. Hapo ni exit. Hapo ni, ay si yao, si yao. Hapo ni exit. Buda mdo, alamu unajaribu wabigi. Alamu hiki tu ni chini ya maji. Alamu ni hile ya kulaliana. Kuna mastingo mingi. Ati. Hapo najua kwa wale pia wanauza. Kongo kuangalia huo mama alikuwa kwa hiyo scandal. Yeah. Watu wanasema amekuwa kwa hizo scandals mingi. Kwa hivyo hiyo ndio busy yake. Ni vile seka mwana. Akowera. Sasa hao mama da wakowera wapendangi stingo mingi. Wanapendanga tu ya missionary. Ile ya kuja unigalie tuweke. Tuweke, nikuweka, tuwekane. Yeni, short time. Inaituwa kwa short time, haraka haraka. Soti emwe, moja. 24 hour economy. Yeah. Woo. Yeah. Noma. Tulanyongwa. Mina kwa nani.